Kwa majina naitwa Martin Kinyo Jeru, ama SK chairman wa Mitheru Bodaboda Operators. Nimesimama hapa kwa niaba ya watu wa Mala, wale walikuwa wamejitokeza leo kuja kwa uchaguzi, na ni wale nilipia simu hawakuwa wamealifiwa. Nikawaambia twende tuone ni kina nani wanachagua, wanachaguana. Kuja kwa uwanja tukakuta hakuna watu wa Mala hapo. Ni ngunzi zimelipwa na mwanasiasa zikakuja kulipresent watu wa Mala kama wanabodaboda. Wanabonda. Sisi tukiwa wanabondabonda ndio tunajua shinda za mtu wa bondabonda. Mtu wa kupeva maziwa, mtu wa kuuza tumbako, mtu ni makanga, hawezi jua matatizo ya bodaboda kwa wanaboda. Sisi tukasema kama wanabondaboda tukuje tuhakikishe ni mtu wa bodaboda anachagua, anachagua. Wakati tumekuja watu wa bondaboda wamekosa. Hakuna mtu hata ako na certificate ya kudhilisha yeye ni mwana bodaboda. Sasa wanabiashara wamekimbia, sisi ndio tumeacha tukua watu wa Mala. Kwa hivyo nasema nikiwa chairman wa Mitheru, sisi tunarundi grassroots, twende tukajipange ndio tujue siku ya uchaguzi tena ni gani ya wenye bodaboda, the new bodaboda operators. Wale wanajua bei ya stages, wale wanajua bei ya mafuta, na wale wanajua shinda za mwana bodaboda. Bodaboda power. Power. Bodaboda power. Power. Tunasema ile mkutano ilikuwa ekoloji leo asubuhi pale Kajuki, hiyo mkutano haikuwa ya wana bodaboda. Tunaambia mheshimiwa speaker babu, yeye si mwana bodaboda. Yeye achunge MCA wake, aachane na mambo ya bodaboda. Mheshimiwa Pato, chunga chuka ikambango. Ng'ombe kaleke mbiuki, kaa na watu wako wa Mala, mjipange huko ulime barabara na kupanga mambo yako ya CDF. Hii mambo ya bodaboda ni ya wetu, ni yetu wenyewe. Tuachiwe sisi tafadhali, msituingilie. Sisi tutachagua viongozi wenye tunataka. Hatuchagui ukabila. Pale umetoka ni sawa. Sisi atujui mtoto wa mgongo ama wa tumbo. Tunataka kiongozi bo? Bora. Tumekuja hapa kwa vile tuliambiwa iko mkutano hapa, lakini hatukuwa tumearifiwa. Tukaambiwa iko mkutano chama ambaye alituacha, kuna replacement yake leo. Kukuja tukapata wale ambao wamekuja kuchaguana hapa hakuna. Mimi kama Mara, mimi ni opposition chairman. I think mwana bodaboda wote wa Mara anajua iko sako tulifungua. Inaitwa Mara Bodaboda Sako, iko pesa ya wana bodaboda zaidi ya 600,000. Na ile chama, I think mwenye anafaa kuja aseme ndiye chairman wa Mara, anafaa kuwa chairman wa ile sako juu iko na pesa ya wana inchi pale. Kukuja tukapata mwenye tulichagua, hata hajaambia mtu yeyote. Mara ameenda kachagua mtu mmoja, cousins wake ndio wanakuja kuchagua na hapa kwa hii mkutano. Tukakuja tukasema sisi tumetumwa na wananchi. Sisi hakuna watu tulichagua, tunaona pale kama mimi, kama mimi ni mwenyekiti pale na sioni mtu mkubwa wa ile chama ambaye tulichagua hapa, tukakataa hii uchaguzi kabisa. Tukasema hii uchaguzi idhihirishwe mpaka wakati wana bodaboda wa Mara wote watakuja pamoja. Chairman kutoka ile, kama chairman unanisikia, kama umesimamia kikundi yote ya Mara, tukuje pamoja tufanye mkutano ya Mara yote chairman, tuseme huyu ndiye anatusimamia Mara, huyu ndiye anaenda kuchukua kiti Mara, alafu tumsupport na tukuje tumchague, alafu tumuombe kura kutoka mahali nyingine. Lakini sio mtu aende achague members kutoka mahali yote. Mtu hata sio chairman, mtu ni mwanabiashara, wengine hata hawajui kuendesha pikipiki. Tumeona wengine hapa wanapewa pikipiki wasongeshe mbele, hawawezi. Mtu anasema ni mwana bodaboda, unamwambia wewe endesha hii pikipiki tuone wewe ni mwana bodaboda. Wengine hata hawajui bodaboda ni nini. Sasa mpaka kama tutakuja kwa uchaguzi, mwenye anasimama ama mwenye anakuja kuchaguana, ukuje tumekuwekelea mkono. Sisi ni wana Mara wote, tunatuma wenye wanakuja kusimamia. Tunaona wewe tulikuwekelea mkono, uko na cheti dhabiti, umechaguliwa na wananchi, wewe ni chama na mahali umetoka. Afu sisi wote njoo chama ni mingi, tunachagua kama ni watatu ama ni 11 wanahitajika, tunakuwekelea mkono. Afu tunakuja sasa tunakuboost, tunasema sasa huyu ndiye anachaguana. Lakini sio Mara, I think hakuna mahali wanajua Mitheru mahali mwenye amekuwa amesimama anaitwa Roy Ford Bonene, mahali amekuwa amesimama Mara, Mitheru mahali ametoka hakuna mtu anajua. Hakuna mtu alikuwa anajua kuna uchaguzi hapa. Ni vile tu wale members wako pale ground wametuambia hawana pesa, wakatuambia tafadhali tu watuwekee mafuta, wametuwekea mafuta kidogo kidogo tujifikisha hapa tukasimamie. Ndio tukakuja sasa tukaona uchaguzi inaendelea kwa njia ambayo haiko sawa na tukaikataa. Kwa majina mimi naitwa James Keremi, mimi ni mkaaji wa Mara na
venye tulijua leo asubuhi tulisikia fununu, tukasikia huku kuna chaguanwa. Alafu tukasikia kadhona kuna chaguanwa, tukasema acha tukuje tu tuone venye kunaendelea. Kukuja tukapata kuna watu wamefanyiwa mkutano na mheshimiwa wetu Kaleke akiwa huko Chakalanji. Kwanza wakafanya mkutano, hatujui venye waliongea, lakini wakati tulikuja huku kwa nini, kwa uchaguzi, tukapata wale watu wako huku hata sio wa mbonda mbonda. Niambie Kaleke, nimwambie mbonda mbonda, watu wa mbonda mbonda, akiandika mtu, akiajiri mtu kaji, ajue ameajiri mtu mmoja individual, sio wote wa mbonda mbonda. Aya, kutoka hapo ile uchaguzi tulifanya Metheru ya ile uchaguzi tulifanya Metheru ya Mara, waliingilia na ikaharibika, walituchagulia wa nini viongozi wenye hatutaki, wa virabu, wa maziwa. Sasa hatutaki waingilie hii nyingine. Mimi naomba serikali ingia itusaidie hapo. Nimeenda kugao kiwote mutongorio tunenkerete mbesa wanoka gwe tulombete kula, tulombete kula tanio ndombete na mbesa siakwa. Nimbesa siakwa na amenyete boto kwa kinyana na boto gekala na teka na alibete antuma kwa kenda makandula. Nimisi ya transport oyo kuganga onara tutongete anga ekolonji adigo tunenkera go tunenkera kione tuwe kalira nthe kweleba mama lale hotelini eleba ale anthemele ya Kolomund. Niundi member wa Bodaboda kuma tene na gutuika niyo ninkwirwa atindi muruti wira obisini ya mheshimiwa Kaleke ishi witikeje kuthungirua ata kidogo ki sekta ya Bodaboda nonto ndule twende chairman wa ward ya Metheru ndungamirite jia ma 11 jia Bodaboda in Metheru ward ndathurwa ndi chairman wa Tharaka wa Mara constituency ndungamirite Bodaboda ya Mara constituency. Bodaboda power! Bodaboda power! Bodaboda power! Yes! Toruwa kerigia non tuna cooperative ofsa ansia machinari akikishe wa Kiragondi wana Bodaboda bakothurana na bathurana badi constituency bathurane arabu tutangaze kethurano kethara kanithi. Ndienda kuga ogo Mara tinyombe mto, Tharaka tinyombe mto, Chuka tinyombe mto, Muntora madhure na teye antobara, antobara ba madhurire torenda antobato masinani batangazo ya kwamba kethurano kekodoka na tokondi kiria ya kwamba no erection. Mugeni wana Bodaboda. Peter Munene kwa department ya cooperative ni kwa induka mire kithurano kiki na kithurano kila bango tuni officials ba association county rera rio na babero ba preparist wega na list na shia njalene na ine ngero list lakini ndeko nengera ba mbira kushirega ba ugate genuine na kulingana na kali kulingana na county yetu tunaenda either way mwe leaving no one behind na tote kwenda yende mbone either way na comprehend na kedo hapo kurega na security wise ilikuwa atuwezi kuendelea kulingana na kwa kalia na boko libo kumenyara tuli tuliuga atiri on office yauga tugatwirwa ntuko yingi tuibange jonto kulingana na twe kali tote tokera na kwa Oreo kaliweke today no aguo ke kamuthenyo uo ngiweta ona tugetera ruje ndi sasawa tonto eke ja kwendira oreo kwendete kunengera gaja oreo kwendete kunengera eke ja kwendira kwete kuthura oreo kwete kuthura to waka thura nyawe toro kwauto riuga tere katugetwa ntukenge tafadhali tuendane tuitawera twegento kimwe asanteni sana mbarikiwa sana.